Nini wajinga? You know what? Nenda kuambia hizi. No, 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 no. Zuri, zuri. Usimuambia itamuumiza. Yole upuzi unafanya. Ishe leo. Umenisikia? Leo. Bobana, hizi ni gari mtu wangu. Mimi nimekufungia hapa juu nataka kukusaidia. Mr. Kinsale yako. Cheki, Albo me change manze. Mimi sikujui hivi. Sikujui hivi man. Tena mimi. Kunipara tena mimi nitakumaliza. Tena mimi. Mina kwambia the only music wanajua ni church concert peke yake. Huyu na redemptor have a lot in. Au! Ati redemptor. Ah, una ujinga. Nini? Boni. Oh. Bella, come on. Boni mtoka guest wing na wife yangu. Adena, tutakata shange. Kwa rumi yetu. So, tulikuwa tutu. Bella. Jay-Z wangu ziishe. Bro. Sijui ni kushoaje lakini. Una bela tunapenda hiyo. Oh. Wajua.